kwamba serikali ya kaunti ya Isiolo imefaidika kupitia mradi wa hewa kaa unaoendelezwa na hifadhi za wanyamapori katika eneo hilo. Mashirika matano ya uhifadhi wa mbuga za wanyamapori yamewasilisha shilingi milioni 10 zilizotokana na miradi hiyo kwa serikali ya kaunti ya Isiolo. Kila shirika linatakiwa kutoa asilimia 5 ya mapato yanayotokana na hewa ya carbon. Michael Mulwa anaarifu mengi. Ni sherehe ya jamii ya wanajamii katika kaunti ya Isiolo. Wanawake kutoka jamii ya wafugaji kifurahia matunda ya juhudi za utunzaji wa mazingira ambazo pia zimesaidia kuwapa hela zinazotokana na uzalishaji wa hewa kaa. Manufaa ya miradi hiyo ikijitokeza pale mashirika matano ya utunzaji wa mazingira yalipoikabidhi serikali ya kaunti ya Isiolo hundi ya shilingi milioni 10 zilizopatikana kutokana na shughuli za kukabiliana na ukame. Hii ni mara ya pili kwa kaunti ya Isiolo kupata pesa hizo baada ya kupokea shilingi milioni 9 mwaka 2022. In the carbon project we provide a nature-based solution to climate change impact, and so we derive incentives from the project supporters who are, you know, buying the carbon credit at the international market, and then this one open additional revenue for the communities. Katibu wa kaunti ya Isiolo Dathe Boru amepongeza mradi wa kaboni wa shirika la Northern Kenyan Rangelands kwa kusaidia jamii za wafugaji kuweka mipango mwafaka ya malisho na shughuli nyingine za kuhifadhi mazingira. Tunashukuru kwa services zetu, wale waliweza kuchanga hiyo milioni 10, hiyo 5% ya carbon kwa kapeana kaunti. Hizo pesa zitarudi kwao. Hizo pesa tutahakikisha ya kwamba mambo ya fast tracking ya bill, public participation, itakuwa itatumika kwa hizo zote. Hifadhi zote za mbuga za wanyamapori zinazopata mapato kupitia miradi ya kaboni zitalazimika kuwasilisha 5% ya mapato yao ya kila mwaka kwa serikali ya kaunti. Mradi huo unatarajiwa kuendelea kwa miaka 30.